katikati mwa jiji la Mombasa. Wakazi wa kaunti ya Busia wamehimizwa kujihadhari na walaghai wanaodai kuwa maofisa wa mashirika ya kusambaza nguvu za umeme nchini, Kenya Power na REREC. Maofisa wa shirika la kusambaza nguvu za umeme nchini wamesikitika kuwa idadi kubwa ya wakazi wa mashinani wanatapeliwa na kuhadaiwa nguvu za umeme kwa kukosa uhamasisho. Serikali ya Makueni imetoa barua za mgao wa ploti za mji wa Kikima kwa wafanyabiashara 179. Hatua hiyo ikiwa mojawapo ya hatua za serikali ya Makueni kuhakikisha wakaazi wa maeneo tofauti wanapata hati miliki. We are very serious, and that is why our collaboration with national government has helped. We are very serious that people must be given their title deeds, because it is the dignity of their land and it helps their economy. And that's why the county commissioner is with me, together with the national land commission officials and the people from lands registry, to hakikisha kwamba wananchi wanapata title deeds. Gavana wa Makueni Mutula Kilonzo Junior anasema wanalenga kuhakikisha kila ploti ina hati miliki, kwani hatua hiyo itasaidia kukabiliana na mizozo ya ardhi. We'll pay for the allotments and then they will get their title deeds, na tutaharakisha. We will issue one check once these people pay. We will issue one check to national land commission your titles before end of September. We will give out the title deeds. And we gave clear instructions to the county security team that the chiefs and assistant chiefs, unless that piece of land is causing insecurity or it's likely to erupt insecurity, then they come in. And what do? They report. To date, 6 months down the line, I have had zero complaints from members of the public. Na sisi kama bunge na Makueni tutaendelea kupiga jeki serikali ya Governor Mutula Kilonzo Junior kwa njia ya budget, ndio tuhakikishe ya kwamba wananchi wa Makueni wanaweza pata vyeti miliki za mashamba. Miliki wa ploti mjini Kikima wanasema stakabadhi hizo zitawezesha kupanua biashara mjini humu na kuwafaidi pakubwa. Because there before we have been hearing people were complaining about boundaries of their plots. Now that the survey was undertaken on cadastral standard, there is no one now who can over encroach on others' property. Nina sema asante kwa gavana wetu kwa kutuangalia na kutupatia allotment letter tuchukue title deed seto. Kwa maana title deed ni faida kwa wanjane kama mimi. Tuko na furaha sana sababu ametuambia baada ya miezi 3 tutapata title deed. Hiyo ni kuonyesha ya kwamba tukipata hizo title deeds tutakuwa sasa kibiashara tumeenda mbele sana. Wakazi na wafanyabiashara hawa wana matumaini kuwa ahadi ya serikali ya Makueni ya kuwapa hati miliki zao kwa kipindi cha siku 90 zijazo itatimia.